Hello. Susie, well, all the way from Japan. No. I can't suppose you credit. Maybe airtime. No. First, I have to go to Sandy. I want to get some shoes. No, sorry, not shoes. Footwear. Yeah, let me go and meet somebody there. I think by midday, itakuwa salama. Nilipata, nimekuhata, weka mstani, alafuta kamata. Kawaida yangu, wanga sichelewi, anadhani celebre, kanielewi. Kuniona tu, washaanza kuitisha, hata siyo dema, ni vitu zinatisha. Scorpion lobster, kukupono pia, isitoshe, brand zote za pia. Nikaita waiter kupiga oda yangu, manzi ashasema, we mlete kama yangu. Nilinyamaza, smile zikaanza, nikijua mfuko, haina kitu kwanza. Chonga viazi, if you don't pay that bill. Uko seti ama niko freshi. I can tell by the way you make it. Nikaanza kumshow una story na bill akawika. Hey feel, please have a chill. I have to get back to work. Ati nini? Thanks for lunch and I'll see you around. Kakaniacha kwa hoteli huku nimeshanga. Hey, kule mfukoni mimi sina chapa. Waiter ashajileta, boss wapi do? Niko mwangalia nikamuuliza, so do you take checks? Do you take credit? We don't take checks or credit cards. Chonga viazi, if you don't pay that bill. Chonga viazi. Kaume jipanga.